Naam, ujambo na karibu katika taarifa zetu za Mwanzo TV, ambapo mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na vile vile natumai kwa ulikuwa na Pasaka ya kufana, na vile vile unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii, yani Mwanzo TV Facebook, na vile vile Mwanzo TV YouTube, na vile vile katika mtandao wa Twitter @Mwanzo TV, ambapo hii leo tunaanza na taarifa moja tatanishi, ambapo naanza na swali na ni je, unamjua muuaji maarufu kupitia mtandao wa Facebook? Na jamaa moja anayefahamika kama Thabo ambaye anadaiwa kujiua akiwa gerezani Afrika Kusini amekamatwa Tanzania akiwa hai. Mwanahabari wetu Asia Gamba anatufungulia jamvi la taarifa letu, na taarifa hiyo tatanishi. Mauaji na ubakaji kutoka Afrika Kusini, Thabo amekamatwa jijini Arusha nchini Tanzania baada ya kusakwa kwa muda mrefu. Mhalifu maarufu kutoka Afrika Kusini anayejulikana kama muuaji wa Facebook. Mwenye umri wa miaka 46 alipata umaarufu kufuatia namna alivyokuwa akiwarubuni wanawake kupitia mtandao wa Facebook, ambapo mwaka 2012 mahakama nchini humo ilimtia hatiani kwa kosa la kuwarubuni wanawake wawili na kuwabaka na kumuua mmoja. Ambaye alikuwa akitumikia kifungo cha maisha jela kufuatia kosa hilo la mauaji, alitoroka katika kituo cha Mangaungi huko Bloemfontein mnamo Mei 2022 baada ya awali kuaminika kuwa alijiua kwa kujichoma moto. Lakini polisi wa Afrika Kusini waligundua mwezi uliopita tu. Jumamosi, waziri wa sheria Ronald Lamola alisema alikamatwa na mamlaka ya Tanzania Ijumaa usiku pamoja na mwanamke ambaye inasemekana ana uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine. Aliaminika kufa baada ya kujichoma moto akiwa nyuma ya gereza, lakini mwishoni mwa mwezi Machi, polisi walisema vipimo vya DNA vilifichua kuwa mabaki yaliyokuwa yameungua yaliyopatikana katika seli yake yalikuwa ya mtu mwingine. Kwenye mtandao wa kijamii, kabla ya kuwabaka na kuwaibia, aliua angalau mwathiriwa mmoja. Mwaka 2012 alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa ubakaji, wizi na mauaji. Watatu hao walizuiliwa katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania, karibu na mpaka wa Kenya, walipokuwa wakijaribu kuondoka. Washukiwa hao walikuwa wamefika Arusha wakitokea Dar es Salaam, ambapo kila mmoja alikuwa na hati za kusafiria kadhaa. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Dhidi, imesema mipango ya mawasiliano ya kisheria ndani na nje ya nchi inaendelea ili taratibu zingine za kisheria zichukuliwe dhidi ya watuhumiwa hao. Shaka kuhusu kifo cha iliibuliwa kwa mara ya kwanza na chombo cha habari cha Ground Up mwezi Novemba mwaka jana, na mara baada ya taarifa hiyo, polisi walianzisha uchunguzi mpya wa mauaji baada ya uchunguzi wa maiti kubaini mwili uliopatikana seli ya ilikuwa imekufa kutokana na majeraha ya kichwani kabla ya kuchomwa moto. Utambulisho wa mwili huo bado haujajulikana. Mapema wiki hii polisi walivamia jumba moja katika kitongoji cha tajiri cha Johannesburg, ambapo alidhaniwa kuwa alitumia kama sehemu ya mafichoni. Hata hivyo, tayari ujumbe wa Afrika Kusini umeanza safari ya kuja nchini Tanzania kuwarejesha wakimbizi hao. Kampuni ya usalama ya kibinafsi ya Uingereza G4S inayoendesha gereza alitoroka imesema wafanyakazi watatu walifukuzwa kazi kuhusiana na tukio hilo. Mbali na wengine ni Dr. Nandira Magundumana na Zakaria Albert, wote wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania. Asia Gamba, Mwanzo TV. Ama kwa kweli ni taarifa ya kusikitisha sana, na tunatumai kwamba sheria itafuata mkondo wake. Sasa turejelee hapa jijini Nairobi, ambapo kumekuwa na matatizo ya mishahara, ambapo Rais William Ruto amekiri kuwa wafanyikazi wa umma hawajalipwa mishahara yao licha ya viongozi kadhaa wa serikali kukana madai hayo. Hata hivyo, rais amesema serikali ya Kenya haitakopa pesa yoyote ya kuwalipa mishahara wafanyikazi wa umma. Aidha, Ruto hakuelezea ni njia ipi ambayo wafanyikazi wa umma watapata mishahara yao na au ni lini watapewa mishahara hiyo. Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali ya Kenya haitakopa pesa za kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Haya yanajiri wiki kadhaa za madai hasa kutoka kwa upinzani kwamba serikali bado haijawalipa watumishi wa umma mishahara yao ya mwezi Februari na Machi.
Ruto alikuwa akiongea Jumanne Aprili tarehe 11 wakati wa kutolewa kwa ripoti ya kandarasi ya utendakazi kwa mwaka wa kifedha wa 2021-2022 katika ukumbi wa KICC Nairobi, ambapo alikiri kuwa ni mara ya kwanza kwa serikali kuchelewesha mishahara, lakini akahusisha kucheleweshwa kwa mishahara na madeni ambayo taifa la Kenya inadaiwa. We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to carry out our recurrent expenditure using our own resources. And we have moved our fiscal deficit to 5.7%. Our target is to take it to 5% next year and 4.4% the following year, so that we can work within the parameters of the resources that we can raise as we grow our own tax revenue. A motivated and vibrant public service is good for the country. President Mwai Kibaki, the celebrated president of this republic, succeeded in turning around the economy of this country by empowering the public service and allowing them to work. Your Excellency, since you came to the office, you have dignified the public service. Rais alibainisha kuwa serikali imedhamiria kuweka usimamizi wa utendaji kitaasisi ili kuweza kupata maboresho makubwa katika utoaji wa huduma za umma. Aliongeza kuwa kuanzishwa kwa usimamizi wa utendakazi serikalini kutazingatiwa zaidi katika mfumo wa sera. We did decide as a government that though we had agreed with our development partners, including our multilateral lenders, on a fiscal deficit of 6.2% of GDP, we deliberately decided that we're going to come down to 5.7% of GDP as our commitment to a new trajectory of ensuring that Kenya lives within its means. And as a government, we live within our means. Ruto aliongeza kusema kuwa serikali itahakikisha inakamilisha miradi iliyopangwa na ambayo tayari imeanza. I have had a candid conversation with the ministry responsible for infrastructure, and the 910 billion worth of projects that were already in some form committed, we've scaled it down. And I had a long meeting with all the agencies under the Ministry of Transport and Roads to scale it down. I think we have shaved another 250 billion out of that so that we can stagger the projects, deliver on the ones that are of immediate, already started and rolling, and then do the others later, because we have to live within our means. Naam, tukiachana na hayo sasa tuingilie katika masuala ya siasa hapa nchini, ambapo chama tawala cha UDA imewataja watu watakaowakilisha serikali katika mazungumzo na muungano wa Azimio. Timu hiyo ya watu 7 inajumuisha wabunge na maseneta. Kikosi cha Kenya Kwanza kitawakilishwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, huku upande wa Azimio ukiongozwa na mbunge wa Rarieda Otiende Amolo. Muungano wa Kenya Kwanza umewataja watu watakaowakilisha serikali katika mazungumzo na upinzani. Timu hiyo ya watu 7 inajumuisha wabunge 5 wa kitaifa na maseneta 2. Kikosi cha Kenya Kwanza kitaongozwa na seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale. Wengine ni wabunge George Murugara wa Tharaka Nithi, Mwengi Mutusi wa Kibwezi Magharibi, Adan Keinan na Lydia Haika, pamoja na seneta mteule Esther Okeyuri. Our PG met this morning under the chairmanship of President William Ruto, who is also the party leader of the Kenya Kwanza Alliance. Noting the President's address to the nation on 2nd of April 2023 that called for a parliamentary bipartisan process on the reconstitution of the IEBC selection panel, the PG this morning resolves as follows. 1, the parliamentary group agreed
with the President on the need to govern the country in accordance with the Constitution and the rule of law. 2, appreciating that the Constitution of Kenya gives Parliament the singular mandate of resolving all issues that are of concern to the people of Kenya. The parliamentary group meeting agreed with the President on a parliamentary bipartisan approach in resolving such matters. Consequently, the PG nominates the following members to lead our team in this process. The parliamentary group reaffirms our commitment to the rule of law and constitutionalism and appreciates the role of the opposition to oversight and criticize government. However, as a PG, we affirm our support to the efforts by the government on policies that are geared towards stabilizing our economy, lowering the cost of living, and creating jobs. As a PG also, we resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the corruption-ridden consumption subsidies, irresponsible borrowing, and gross fiscal mismanagement through the state capture. We particularly support the government's policy of subsidizing production rather than consumption and the prudent fiscal management within a framework of managed debt levels. We are not refusing to take advice. We will listen to every Kenyan, but we find it rather difficult to take advice from the very people that put us in the mess we are in today. Timu hiyo itaongoza mazungumzo ya pande mbili na timu ya wanachama 7 ambayo pia ilitangazwa na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga wiki jana. Hao ni pamoja na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Narok Ledama Olekina na seneta wa Kitui Enoch Wambua. Wabunge wengine ni Otiende Amolo wa Rarieda, David Kosing wa Pokot Kusini, Milly Odhiambo wa Suba Kaskazini na Amina Muyazi wa Malindi. Timu hiyo ilichaguliwa wakati wa mkutano wa kikundi cha wabunge wa Azimio la Umoja katika kaunti ya Machakos. Hii ilikuwa ni baada ya Raila kukubali ombi la Rais William Ruto na kusitisha maandamano ya Azimio kote nchini. Rais alisema yuko tayari kushirikiana na upinzani kwa njia pande mbili kutafuta suluhu. Naam, tulizamia sasa swala ambalo ama taarifa ambalo tumekuwa tukilifuatilia kwa muda sasa, ambapo wabunge nchini Tanzania wametaka sheria madhubuti ichukuliwe dhidi ya mashoga na wasagaji, huku wakipendekeza kipengele cha sheria ya kunyongwa itumike. Hayo yameibuka leo kwenye mkutano wa 11 na kikao cha 4 katika cha bunge jijini Dodoma. Mwanahabari wetu Asia Gamba anarejea tena na taarifa hiyo kwa undani. Taka sheria itiliwe mkazo dhidi ya mapambano ya mapenzi ya jinsia moja nchini ili kuweza kudhibiti matendo hayo ambayo ni kinyume na miongozo ya dini zote. Mjadala wa ushoga unazidi kuibuka na kushika kasi, ambapo sasa bunge kwa mara nyingine limeibua mjadala huo kwa kutaka serikali ichukue hatua kali, kwani nchi inatakiwa kuonyesha msimamo dhidi ya matukio hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mmoja wa wabunge hao amependekeza sheria ya kunyongwa ikiwezekana itumike kwa yeyote atakayekutwa amejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kama swala la mapenzi ya jinsia moja hatutaipigia kelele. Sisi wabunge hapa miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo, tunaweza kuja kuwa na viongozi ambao wako kwenye sekta hiyo ya mashoga. Taarifa mwenyekiti. Kwa mheshimiwa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sio wabunge tupo. Si tukubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo haya anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa mwenyekiti, tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea.
kwamba kwa sababu mimi ni mbunge nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri. I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika, hata Biblia inakataa, hata Qurani inakataa. Miaka 30 ijayo nusu ya bunge anaweza kama mashoga amekaa. Haiwezi kuwa na taifa kama hili, mheshimiwa mwenyekiti. Leo tunajenga Ziara, tunajenga hizo airport. Rais ana invest fedha nyingi kwenye miradi. Tunakuja kuinvest kwa ajili ya kizazi kipi? Leo mimi nina watoto wangu. Watoto wangu nisipowalinda, mheshimiwa mwenyekiti, watakuja kuniondokea kwenye mtego. Niombe sana mheshimiwa mwenyekiti, lazima tuanze ultimatum kama nchi ya kwamba taifa letu kwenye swala la malezi ya watoto limebadilika. Lazima tuanze mfumo wa tofauti kuhakikisha kwamba tuna protect kizazi chetu. Tofauti na hapo kwa sababu ya misaada, kwa sababu tunapewa hela, kwa sababu ya nini, tuwe tayari kuachia damu zetu ziingie kwenye Sodoma na Gomora. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Mheshimiwa mwenyekiti, kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo. Hivi karibuni waziri wa habari na mawasiliano nchini Tanzania Nape Nnauye alisikika akisema kwamba msimamo wa nchi ni kwamba Tanzania haikubaliani na masuala ya ushoga. Kuhusu hili jambo la maadili, mwenyekiti, nafikiri sidhani kama sisi wabunge tunapata muda wa kuzunguka Dar es Salaam tu peke yake. Mimi nilikuwepo wakati ule Makonda anaanza kufanya yale mambo ya kupambana na hao. Ninachekewa. Mimi na watoto wawili wa kiume, nikiangalia watoto wangu Mseveni alivyoanza kufight jambo hili, nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wabunge. Ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile. Akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 100 asibidishe kuingilia, anus penetration. Haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kumaidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama wafanye hivyo. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama wafanye hivyo alafu ushoga ukaisha. Naomba tu niseme kwamba tuna kila sababu sisi kama wabunge kuhakikisha kwamba tunaleta sheria iwe ya mkazo hapa bungeni. Itengenezwe sheria na sisi tuipitishe kama bunge ili kuweka utaratibu mzuri ambao utawafanya wale wanaoshughulika na mambo haya waweze kubanwa kwa namna moja nyingine. Asia Gamba, Mwanzo TV. Naam, tukisonga mbele ni kuwa kundi la waasi kaskazini mwa DRC yani M23 wanaendelea kuacha majonzi na maafa sehemu hizo. Hii ni baada ya kutekeleza mauaji katika kijiji cha Kisheshe na kuacha maiti pamoja na makaburi ya pamoja. Bado raia nchini DRC wanaishi kwa hofu kutokana na mapigano yanayoendelea maeneo hayo. Mwishoni mwa Novemba 2022 waasi wa M23 walifanya mauaji katika kijiji cha Kisheshe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa uliripoti kuwa zaidi ya raia 170 waliuawa kinyama na waasi. Baada ya miezi 4 ya kukalia, M23 waliondoka kijijini na kuhamia baadhi ya kilomita 20 kusini. Siku 3 baada ya kuondoka kwao, wanahabari walipiga kambi katika eneo hilo na kupata shuhuda mbalimbali. Michael ni mmoja alishuhudia wakati mauaji hayo yakitendeka. Anasema alijificha kwenye choo cha nje cha kanisa lake huko Kisheshe, mji wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiomba kwamba waasi wa M23 wasimpate. Siku hiyo Novemba 29, waasi walivamia mji wa maelfu ya watu na kufanya mauaji yao mabaya zaidi kuwahi kurekodiwa tangu kuzindua kampeni yao mwishoni mwa mwaka 2021. Wakasema sasa mbo wanaume yote wenye mko mkanisa mure deja mnajiita wakimbiza, lakini mko barebere wenye wametupika kwa masasi ni nyie, basi mtu mfanye nini? Mkuja hapa. Wanaume wote wakabaleta wakabaikarisha hapa kuna nani kuyi mgomba ya nani ya mzee Vita, basi bakabaikarisha mundinda sema wote batie miguru mundindo badunguruke ndindo bakabaua, wengine bakabauya pembeni sandi ndio ilikuwa kidogo. Basi ndio vile vitu tuisha huko kwetu Kisheshe.
hatuna jinsi ya kufanya, ni Mungu mwenyewe anaweza. Waasi wa M23 walikuwa wamekiteka kijiji cha Kisheshe wiki moja kabla, lakini walirudi tena mjini asubuhi hiyo wakiwatafuta wanamgambo wa Maimai ambao waliwashambulia na kisha kujificha ndani ya nyumba, kulingana na wakazi kadhaa. M23 ambayo inadaiwa kuungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda imeteka maeneo mengi katika jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo na kusonga mbele ndani ya kilomita kadhaa kutoka mji mkuu wake wa Goma. Wanamgambo wanaoongozwa na Watusi wamepata umiliki wa kimkakati katika eneo lote la Kivu Kaskazini, ikiwa ni pamoja na vituo vya faida kubwa vya mipaka na udhibiti wa barabara nyingi zinazoelekea Goma. Lakini kutekwa kwake kwa Kisheshe kulivutia kwa sababu nyingine. Mji huo kwa muda mrefu umekuwa ngome ya wanamgambo wa FDLR, wajukuu wa vikundi vya Wahutu wenye itikadi kali wa Rwanda waliotekeleza mauaji ya kimbari ya Watusi mwaka 1994 nchini Rwanda. M23 hivi karibuni walijiondoa Kisheshe. Wakazi walieleza wapiganaji wa M23 kuwa walianzisha msako huo Kisheshe mnamo Novemba 29, wakipita nyumba hadi nyumba na kuchinja wanaume au wavulana wowote waliowapata. Maganda ya risasi yametapakaa chini kwenye kilele cha mlima huko Kisheshe, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi kwanza nilema nyumba yangu, ile arme ilipiga nyumba yangu kabomoka yote. Nikakuta mwingine ni pori sana. Chakula hakukua. Tukana debrie vraiment kukula vitu vingewezekana. Mwanaume mmoja alitapika kutokana na harufu iliyopitiliza. Kikundi kidogo cha wanawake na watoto waliokuwa wakirudi kutoka mashambani walipita bila kuangalia, wakionekana kutoshtuka. Maiti hizo hazionekani kuwapo muda mrefu na haikujulikana waliuawa katika mazingira gani. Maisha yameanza kurejea mitaa ya Kisheshe tangu M23 walipoondoka. Fabrice, mkazi wa Kisheshe, alisema kuwa waasi wa M23 walimlazimisha kuchimba makaburi, lakini akaeleza kuwa waasi hao waliwachoma baadhi ya wahanga wao. Alisema kuwa ameshuhudia mauaji 33. Idadi kamili ya waliofariki Kisheshe bado haijafahamika. Tuli ya kwanza tukazika maiti mwele sakenda. Tukazika maiti 15. Wakakucha asubuhi na saa 2 wakakuja niona kunyumba, mimi ndio niliweka zile majembe. Wakanambia nikamate ile komite yenyewe ilitumika ile kazi turudie kutumika. Tukaenda tena tukazika 15. DRC imerudia kuishutumu jirani yake Rwanda kwa kuunga mkono M23, mashtaka ambayo Kigali inakanusha. Marekani, nchi nyingine kadhaa za magharibi pamoja na wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa pia wamehitimisha kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi. Maisha yameanza kurejea mitaa ya Kisheshe tangu M23 walipoondoka. Si jeshi la Kongo, walinzi wa amani, wala Umoja wa Mataifa, wala wanajeshi kutoka katika kanda ya Afrika Mashariki waliofika kuulinda mji huo. Sababu watoto wanaendelea kuwa na hali mbaya sababu ya ukosefu wa education. Sababu hata community peke sio kama inaweza kuwa na nguvu ya kujenga hivi tu, msaada tu ni gouvernement, sababu masomo iko mikono ya gouvernement. Lakini majeraha ya uvamizi wake bado ni safi na hali ya kutokuwa na uhakika inatanda juu ya wakazi wake ambao wameachwa wajitegemee wenyewe. Asia Gamba, Mwanzo TV. Naam, pole sana kwa mauaji hayo ya kinyama. Naam, tukisonga mbele ni kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres mapema Jumanne aliwasili nchini Mogadishu, Somalia, chini ya ulinzi mkali. Ziara ya Guterres Somalia hata hivyo ilikuwa ya siri baada ya kuwasili bila ya kutangazwa na Umoja wa Kimataifa na vile serikali ya Somalia. Guterres anapania kutangaza msaada zaidi katika taifa hilo ambalo linakumbwa na matatizo changamoto kama vile ya kiusalama pamoja na mabadiliko ya hali ya anga. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasili jijini Mogadishu kuanza ziara yake nchini Somalia, nchi inayokabiliwa na changamoto za kiusalama na mabadiliko ya hali ya anga. Guterres alilakiwa na viongozi wa ngazi ya juu serikalini na akafululiza moja kwa moja hadi ikulu ya Mogadishu kukutana na rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamed, ambapo wawili hao walifanya kikao cha pamoja. So I call on donors and I call on the international community to step up their support.
to urgently fund the 2023 humanitarian response plan, which is currently just 15% funded. Somalia imeweka vizuizi vya usalama jijini Mogadishu kutokana na ziara hiyo ambayo haikutangazwa, huku barabara nyingi zikiwa zimefungwa na usafiri wa umma ukitatizika. Kuwasili kwa Guterres kunakuja wakati huu nchi hiyo ikikumbana na janga la ukame ambalo limefanya wengi kukabiliwa na njaa, huku serikali pia ikiwa inaendelea na mapambano dhidi ya makundi ya Al-Shabaab nchini humo. The Somali people deserve the solidarity of the international community and deserve it to prevent malnutrition and displacement, to save lives, to avert famine, but also to be able to launch a new process of stabilization and development in the country and to build up its capacities to fight Shabaab with even more efficiency than in the recent past. Umoja wa Mataifa imezindua ombi la dola bilioni 2.6 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu kwa taifa hilo lenye matatizo si haba, lakini kwa sasa linafadhiliwa kwa asilimia 13 pekee. Somalia contributes with 0.003% to the emissions that cause climate change. Although Somalia makes virtually no contribution to climate change, the Somalis are among the greatest victims. Nearly 5 million people are experiencing high levels of acute food insecurity. And of course, rising prices make matters worse. Misimu mitano ya kuchelewa kwa mvua katika baadhi ya maeneo ya Somalia pamoja na Kenya na Ethiopia imesababisha ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo minne na kuangamiza mifugo na mazao na kuwalazimu watu wasiopungua milioni 1.7 kutoka makwao kutafuta chakula na maji. Umoja wa Mataifa unasema takriban nusu ya raia nchini Somalia wanahitaji msaada wa kibinadamu mwaka huu, huku milioni 8.3 wakiathiriwa na ukame. Naam, tumalize na habari za michezo ambapo Pep Guardiola anarejea kumenyana na klabu yake ya zamani kwa mara ya kwanza tangu kuondoka Bayern Munich na kujiunga na Manchester City mwaka 2016. Manchester City inaialika miamba wa soka nchini Ujerumani Bayern Munich katika mchuano wa UEFA. Na timu hizi mbili zinamenyana katika awamu ya robo finali. Vile mchuano mwingine ambao unapaniwa kuchezwa jioni ya leo ni Benfica wanaialika Juventus ama Inter Milan jijini Lisbon. We did not have a lot of days to prepare this match. I would have wished for some more weeks, for some more months maybe, to understand our team better, and we don't have it, so no problem. We are excited and hopefully bring out the best in us. I think you can say that Manchester City is one of the strongest teams in the world. I think we are also a really strong team, also one of the strongest teams in the world. So yeah, I think it's going to be an amazing game. And yeah, what you say, maybe the history of City in terms of winning the Champions League is not that big, but still they have an amazing team, an amazing trainer, and they have every year a really big chance of winning the Champions League. I think everybody knows what kind of striker he is, what he does, and still he scores goals, so he's really good in this. So yeah, I definitely prepare for a striker like that, but yeah, in the end you also have to play your own game. You have to focus on the things you have to do for yourself, and then I try to see where I can stop him, or in what way we together with the team can stop him.
Na kufikia hapo sina la ziada ila ya kutamatisha taarifa zetu za mwanzo. Kwa mingi zaidi unaweza tufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook Mwanzo TV, vile vile Twitter @Mwanzo TV na YouTube Mwanzo TV. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na kwaheri.